ni Bwana aliyetuumba, mpaka siku ya leo sisi tungali hai. Bandeko balingami, ndugu wapenzi, bisika nyose zwami bino, nafasi yote ambapo mnapatikana, tosepeli lisusu na koyamba bino, tunafurahi sana kwa kuwapokea nangonga oyo katika saa hii pona koyoka loba nzambe tolobi nzambe na biso akumisama, ili tusikie neno la Mungu. Tunasema Mungu wetu apewe sifa. toyebi ete bozali kolanda biso bisika binso ezwami bino, na ya kwamba mnatufuata mahali pote mnapopatikana, pe bosepeli pona koyoka mateya, tunashukuru na mnafurahia kusikia mafundisho. Yango nde piso pe tozana esengo ya kukutana na bino. Ndio maana nasi tunakuwa na furaha nyingi kwa kutanana nanyi. Tokumisi nzambe penza ndenge azaliko batela biso na bino. Tunamshukuru Mungu sana kuona anaendelea kutuchunga pamoja nanyi. Petango ya kitoko oya pesi biso ya koyoka loba na ye. Saa nzuri kama hii ya kuweza kusikia neno lake. Nzambe na biso akumisama. Mungu wetu ashukuriwe sana. Liboso ya kobalwa makomi ya nzambe, mbele ya kufungula maandiko matakatifu, tokofukama, tutapiga magoti, po toyoka nini nzambe alingi koyebisa biso ngonga oyo, ili tusikie ni nini ambayo Mungu anatafuta kutueleza katika saa hizi. Merci nzambe na biso, tata na biso zana lola. Asanti Mungu wetu na baba yetu liye mbinguni. Tosanzo liyo mingi pamba te otondi na bolingo. Tunakushukuru sababu wewe unajaa upendo. Ozaliko simba biso na kati ya maboko na yo. Unaendelea kutushikilia katika mikono yako. Bandabo mwana na biso tingonga oyo. Tangu utoto yetu hadi sasa hii. Kombo na we sanzo lama. Jina lako lishukuriwe. Limbisa masumu na biso. Utusamehe dhambi zetu. Ngolu ne sokola moko na moko na kati na biso. Zako zitusafishe kati ya mioyo yetu. Poto koma bana na yo. Ili tuweze kuwa watoto wako. Bakombo na biso ezala libera na buku na ya bomo ya siku. Siku zote katika kitabu cha uzima. Ondimeli etengonga oyo toyoka loba na yo. Umekubali ya kwamba sai tusikie neno lako. Tobiangi presence noko kamba biso ngonga oyo. Tunafurahia uwepo wako katika saa hizi. Ezala biso pe bayo bazali kolanda biso. Sisi na wale ambao wanatufuata. Biso nyoso tomitiki na kati ya maboko na yo. Sote tunajikabizi katika vitanga vya mikono yako. Tozana elike ete mingi ekopesa mela. Tunakuwa na ushuhuda tena, tunakuwa na shukrani ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Bande bandeli kino suka tosengi bongo na kongo ya Yesu Kristo. Mwanzo hadi mwisho tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Bandeko balinga mimbo telisusu. Ndugu wapendwa, amjambo tena. Ezali esengo ya munene. Ni furaha kubwa sana yako kutana na bino na kati ya ngonga oyo. Ya kutana nanyi katika saa hii. Yako yoka liloba ya nzambe. Akusikia neno la Mungu. Tozali na teme o tozanango. Tunakuwa na kichwa cha fundisho. Oyo tolingi to solo na bino. Ambao tunatafuta kuzungumzia pamoja nanyi. Mama na likambo na biso ndenge bayebisa kibiso bakombo na biso. Kichwa cha fundisho letu kama vile wameweza kuwaelezea majina zetu. Elobi boye. Nasema hivi. Mibeko pengolu. Amri na neema. Yango nde tolingi to sosola ngonga oyo. Hayo njo tunatafuta kuzungumzia katika saa hii. Tango muke oyo tozanango. Kwa muda mfupi ambao tunakuwa nayo. Nzambe asepeli ete toyeba bokeseni oyo zana kati ya mibeko pengolu. Mungu amefurahishwa ili tuweza kuelewa vizuri namna ya sheria na neema. Ya liboso toko banda na eteni ya liboso. Ya kwanza tuanzie na fundisho na fungo la kwanza. Eteni ya liboso eza mibeko. Kichwa ya kwanza inasema amri. Mibeko ebanda kitango nini? Amri zilianza wakati gani? Tango tozali kotanga na kati ya mokanda Genese toko bima. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo. Tango nzambe akela kimutu. Mwanzo wakati Mungu aliumba mwanadamu. Atiakia na kati ya elanga ya Eden. Alimuweka katika bustani ya Eden. Sima ya kotia ye na kati ya elanga ya Eden. Na kisha
kisha kumweka katika bustani ya Edeni, Nzambe amona ki ete Mungu aliona ya kwamba mutu oyo akozala te, huyu mtu hatakuwa, pe akotambola te, huyu mtu hatatembea, sakotambola na mibeko na ye, bila kutembea na amri zake. mitindo oyo Nzambe apesa ki ye. Sheria hizi ambazo Mungu alimkabidhi, Tokotala tango atiaki na kati ya ilanga ya Edeni. Utaona wakati alimweka katika shamba la Edeni. Mokanda ya kobima. Yani kitabu cha Kutoka. Mokapa mibale. Kitabu cha Mwanzo, Genese. Mokapa mibale to chapitre 2. Tutaanza sura ya 2. Verset 15. Yani mstari wake ni wa 15. Yawe akamataki mutu pe atiaki na ilanga ya Edeni. Kotimola yango pe kobatela yango. Yawe Nzambe alakaki mutu ete yo okoki kolia bambuma na nzete nyonso elanga, nde mbuma na nzete na koyeba malamu pe mabe okoki kolia yango te, pamba te mokolo okolia yango okokufa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Tasoma. Bwana Mungu akatoa mtu akamtia shambani mwa Edeni kulilima na kulichunga. Bwana Mungu akaagiza mtu akisema, wa kila mti wa shamba waweza kula, lakini wa mti wa kujua uzuri na mubaya usile, kwa maana siku na unapokula hakika utakufa. Tango Nzambe akela kimutu ya liboso, wakati Mungu alimumba mwanadamu, atie na kati ya ilanga ya Edeni, aliweka katika shamba la Edeni. Kombo na ya Adam, jina lake ni Adam, na mwasi na ye, mke wake. Oyo Nzambe apesa kibango, ile ambayo Mungu aliwapatia, ezalaki mobeko, ilikuwa ni sheria. Ayebisa kibango boye, aliwaambia hivi, tala biloko nyonso eza na ilanga, ona vitu vyote vinakuwa, miti yote inakuwa katika bustani hii, epesa melibino, nawapa ninyi. Kasi nazana nzete moko, lakini muna muti moja ya koyeba mabepe malamu, ya kujua mema na mabaya. Nasengi bino boye, na waomba hivi, bokolia nyonso eza na ilanga, kula yote na kwa katika bustani. Kasi na pesi bino mobeko, lakini wapatia sheria. Nzete oyo eza na kati, muti anakuwa katikati, oyo ya kolakisa mabepe malamu, ya kuonyesha mema na mabaya. Bome kakate, musisubutu, pamba te mokolo bokomeka, maana wakati mutasubutu kolia yango, kula hiyo matunda, nako kufa boko kufa, mutajua mema oyo ezalaki mobeko ya Nzambe. Hiyo ilikuwa ni elingi koloba boye, natafuta kusema hivi, mibeko ya Nzambe ebandaki na kati ya ilanga Edeni. Ilianzia katika bustani ya Tango Edeni. Nzambe asali mutu, wakati Mungu alimumba, tango mutu amonani, wakati mutu alikuwa na mokili katika dunia, mbala moko Nzambe apese mobeko. Pale Mungu akampatia sheria, amri. Satana yepe, shetani naye, pok na kobundisa Nzambe, sababu ya kuweza kumupinga Mungu, ayeba kiete, alijua ya kwamba tango mutu akotosa mibeko ya Nzambe, wakati mutu ataweza kushika amri za Mungu, pe akotambola na mibeko ya Nzambe, na wakati mutu atatembea katika amri za Mungu, akozala penza mwana ya Nzambe, atakuwa mwana wa Mungu, akobatela mana Nzambe, atachungwa na Mungu, akokufa te, hatakufa. sima Satana yepe akiti, shetani naye akatokea. tango akitaki, wakati shetani alitokea, yende mutu aliboso yako bundisa mibeko ya Nzambe, mutu wa kwanza ambaye aliweza kupiganisha amri za Mungu, shetani. Bokonzi ya Nzambe lakisa mina mibeko na ye, ufalme wa Mungu unazirika kwa sheria za Mungu. Satana yepe bokonzi na ye, shetani naye ufalme wake balola mibeko ya Nzambe, ni kutosha amri za Mungu. Awa totangi balobi, hapa kwenye tumesoma, tango Nzambe atiaki mutu na kati ya ilanga, wakati Mungu alimweka mwanadamu katika apesaki ye mitindo penza, alimupatia alobi botambola na kati ya ilanga oyo, mutembee katika bolia nyonso eza na kati na yango, kule vyote inayopatikana bobanda kotimla kobatela elanga na pesi bino, mutalima shamba hii, mutaiparulia, kasi lakini nzete obome kakate, muti hii, tunda ya muti musisubutu. tango bokomeka bokufa bokufa, wakati mutasubutu kula, mutajua mema na mabaya. Satana asala kinini, shetani alifanya nini? na kati ya mokanda oyo ya Genese, kitabu cha Mwanzo chapitre 3, sura yake ni ya 3, tango ayeko kitayepe,
Wakati shetani alitokea, aye kosolola na mwasi, akaanza kuzungumza na mwanamke, akutana kinaye, akakutanana naye, abandi na mongongo ya kitoko, alianza na sauti kazuri ezala kilokola nzembo, ilikuwa sawa vile kanyimbo. abandi kotuna mwasi, akaanza kuuliza mwanamke, ya solo, ni kweli Nzambe apekisa kibanze tenyoso, Mungu amewakataza miti yote, apekisa kibino kolia biloko nyose za na elanga, msikule yote nayo kwa katika bustani ya Edeni. mwasi ayebisa kieboyi, mwanamke akamwambia hivi, Nzambe apesa kibiso biloko nyoso, Mungu ametupatia alitupatia matunda yote, bambu manyose za na elanga, hizi matunda zote epesa melepa ina biso, Mungu alitupatia, tokolia yango, tunaweza kula, kasi ezana nzete moko, lakini kuna tunda moja Nzambe alobaki boye, hii mti Mungu alisema bome kakate, musisubutu, koliate, kumusikule, potango batu bakomeka, sababu wakati nako kufa bakokufa, na kufa itakuwa. bandeko balingami, Ndugu wapendwa, tolingi totia bokeseni, tunatafuta kuweka kati ya mibeko, kati ya amri na ngolu, na neema. ilo banzambe lobi nini? Neno la Mungu linasema Na nini? mokanda ya Genese, chapitre 3 verset 4, nyoka lobaki na mwasi ete, bino bokokufa solo te. Sura ya 3 mstari wa 4 kitabu cha Mwanzo anasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa. Nzambe alobi boye, Mungu amesema soki hivi, bolie, wakati mutakula bokokufa, mutakufa. ezalaki mobeko, Ilikuwa ni sheria, oyo Nzambe atelemisi, Mungu ameisimamisha na kati ya elanga Edeni, katika bustani ya nyoka yepe aye, nyoka na anakuja, alobi Nzambe aza mokosi, nyoka anasema Mungu aliwadanganya, akosa kibino, amewadanganya, kokufa bokokufa te, kufa hakuna, kasi bokozala lokola Nzambe, nanyi mutakuwa kama Mungu. mwasi tango ayoka kilikambo wana, Wakati mwanamke alisikia ayoki neno ndenge hilo, yepe akozala lokola Nzambe, akasikia kwamba naye anaenda kuinuka kwa sababu amoni mayele o Nzambe asalaki na kokela biloko nyose ezalaki na mokili, alikuwa na akili ya kuumba vitu vyote katika dunia. iye asepeli akei, Akafurahia, azimbuma wana, akakamata aliembuma ya liboso, akakula ya kwanza, balobi ya mibale, akachukua ya pili, azimu susu, akakamata ingine, akeye pa ya mobali na ye, akalelea mume alobi wake, mobali na ngai, akasema mume wangu, uyebi sekre, unayua siri, uyebi sango, unayua habari. Nzambe aza mukosi, Mungu kumbe alitudanganya. nzete wana uyapekisa kibiso, ile muti ile tunda ambayo oyo alobaki mokolo tokomeka kolia yango, ile nyasema sisi kutakayoikula, nako kufa tokokufa, kufa tutakufa. Nzambe ayebaki ke tango tokolia yango, Mungu alijua kwamba wakati tutaikula tokozala lokola ye, tutakuwa kama yeye. ndia yako pekisa biso kolia nzete Ndio wana, maana Mungu alitukataza tusile tala tunda kaka hilo. nga na lie nzete Ona wana, mimi na nimekula, uti kolia bambuma, nimekula. omoni nakufi, Unaona mimi nimekufa, nakufi te, sikufe. mobali ye tango azalaki na mayele wana, Wakati Adamu alisikia mambo hayo, atalia kamwi, akaangalia, alobi o mwasi na ngai, akashangaa, akasema mke wangu, yo mekiko sala bongo, kwa nini umesubutu kufanya hivi? na mayele na ye, Katika akili zake alobaki na kotika la mobali akufeli mwasi, akasema basi nibakie mwanaume ambaye amekufiwa na mke, yepe azimbuma wana, na akakamata ile yepe tunda, alien, na akakula tu. mbala moko bamoni balati bolumbu, Pale wakejikuta wanavala buchi. wana nde Yesu kakobuka mibeko ya Nzambe, Hiyo ndio mwisho wa kuvunja amri za Mungu. Nzambe na mawana ye, Mungu katika neema tango yake amoni mutorati bolumbu, alipokuona mtu amevala abandi buchi, koza makasa ya banzete, walikuwa wameanza kukamata matiti, yango ndi abandi kotonga tonga, wakaanza kuvala kwaza yelamba ya kolata, kusudi wapate nguo ya kuvala. Nzambe abumaki enyama, Mungu pale akachinja mnyama, alongoli poso, akatosha ngozi, abandi kolatisa ye poso wana, akamuvalisha hiyo ngozi. bande ko balingami, Wapendwa, oyo ezali mawa ya Nzambe, ilikuwa kwa huruma za soki Mungu. Nzambe alingaki mbele abumaki ye mbala moko, Mungu angelipenda angelimua pale kwa bumi pale, mobeko na ye, sababu amevunja sheria yake. tango Adamu moni alati poso, Wakati alionaka Adamu makila esopami, amevala ngozi, damu imeanguka, makila esopami, damu imetiririka, ayeko kanisa mwana na mpate,
akawaza mwana kondoo oyo akolongola masumu ya bikira munyosa bana na yenyoso ataondoa zambi za watu wote wa ulimwengu. Nzambe ayokelie mawa Mungu akamsikilia oyo ezangolu ezalaki koyebisa eti okende kobuka mibeko na ngai. Eske ilikuwa kumwambia kwamba wende kuvunja sheria zangu? Oyo ezangolu. Hii ni neema. Ezotambula na mibeko inatembea tango tozotanga mikanda. Wakati tunasoma maandiko ate asalaki masumu lisusu te, Mungu hakufanya tena zambi nyingine. Adamu azalaki koyeba penza komibongisa. Adamu alikuwa anajua vizuri soki akwei na likambo kujisahihisha wakati anaanguka katika zambi. Ayebaki mwana na mpate. Alikuwa ametambua mwana kondoo oyo akolongola masumu ya batu nyoso ambaye ataondoa zambi za walimwengu. Nzambe ayokelie mawa. Mungu akamwonea huruma. Soki tozali kokende liboso, wakati tunatembea mbele kwa kasi, oyo aza mwana ya Nzambe, yeye ambaye ni mwana wa Mungu, oyo Nzambe ye moko akelaki, yeye Mungu ambaye aliumba yeye mwenyewe, bana na ye nyoso watoto wa Mungu bazalaki na mibeko, watoto wake wote wanakokende liboso. Akaendelea mbele nakotara Abrahamu. Utaona Abrahamu tango tozotanga na mikanda. Tunaposoma maandiko matakatifu, mukanda ya Genèse, kitabu cha Mwanzo, ezo yebisa biso nini? Inatusemea nini? Chapitre 26, ukurasa wa 26, verset 5, mstari wake ni wa 5. Balobi po Abrahamu yepe azala molinga mi Nzambe. Anasema eti kusudi Abrahamu akuwe rafiki ya Mungu. Nzambe asengaki ye kotosa mibeko na ye. Mungu alimuomba naye kushika amri zake. Awa ekoma nini? Pa inaandikiwa nini? Poete Abrahama atosaki moloba na ngai pe abilaki kala. Elaka na ngai, tokolaka na ngai, pe toli na ngai, pe mibeko na ngai, pe minoko na ngai. Mwanzo sura 26 mstari wa 5. Kwa sababu Abrahamu akaitii sauti ya Mungu, akalinda ulinzi wangu, amri zangu, maagizo yangu na sheria zangu. Lilo banzambe zaliko yebisa biso nini? Neno la Mungu linatuambia nini? Abrahamu mwana ya Nzambe. Abrahamu mtoto wa Mungu. Poko ndi mana ye endi mama ipa ya Nzambe. Sababu imani yake iweze kubaliwa mbele za Mungu, esenga kie kotosa mibeko ya Nzambe. Ilimuomba kushika amri za Mungu. Nalingia wa batu bayo kayango bien. Nikipenda watu wasikie maneno haya mzuri. Tuzana batu ebele. Tuko na watu wengi. Babanda kakomituna. Wanaanza kujiuliza. Bino bazolo ba makamba ya mibeko. Sanye mnasema juu ya sheria. Mibeko tomoni yango bana Israeli tango babimi na Egypte. Tunaona amri wakati watoto wa Israeli walitoka katika nchi ya utumwa. Tango bazokende kuna na mboka na bango ya Elaka. Wakati walienda katika nchi ya Kana, kwa nchi ambao waliahidiwa. Liboso ya bango mibeko ezala kite. Mbele yao hakuwa sheria. Waloba ya Nzambe yebisi biso boye. Neno la Mungu linatuambia eti tango mutu ya liboso amona na kio Nzambe akelaki. Tangu mutu wa kwanza alionekana yule ambaye Mungu alimuumba, bala moko mibeko imonani. Pale sheria zikakuwa. Basali ya Nzambe nyoso bazalaki kotosa mibeko na Nzambe. Watumishi wa Mungu wote walikuwa wakishika amri za Mungu. Na bana na bango bazalaki kotosa mibeko ya Nzambe. Na watoto wao walikuwa wakishika amri za Mungu. Tango tozotanga liloba oyo, wakati tunasoma neno awe sika totangi na lingala, wakati hapa kwenye tumesoma ekoko zala yo yoki yango biente, yawezekana uisikie mzuri. Na lingala ya pete, lingala ya sasa, balobi boye, nasema hivi, pamba te Abrahamu ayokaki maloba na ngai, pe atosaki mibeko na mitindo na ngai nyoso. Liloba Nzambe lobi bongo. Kwa sababu Abrahamu akatii sauti yangu, akalinda ulinzi wangu, amri zangu, maagizo yangu na sheria zangu. Mibeko oyo ezalaki kokomama na kati na ye. Amri hizi zilikuwa zimeandikiwa ndani ya moyo wake, na kati ya makonzi ya motema na ye, ndani ya nguzo za moyo wake. Ayebaki mibeko ya Nzambe nyoso. Alikuwa anajua sheria za Mungu zote. Ayebaki ke Nzambe mokili aza seye moko. Alikuwa anajua ya kwamba aliyeumba mbingu na dunia ni Mungu mmoja. Ndenge eza na kati ya mokanda kobima chapitre 20 kobanda verset 1. Gisa amri ziko katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 1 hadi 17. Ayebaki ke liboso ya Nzambe soki mutu asali bikeko asali lisumu. Alikuwa anajua ya kwamba mbele za Mungu mtu anapo pigia magoti sanamu huwa ametenda zambi. Ayebaki kombo na yeza ya kobangisa. Alijua ya kwamba jina la Mungu ni la kuogopa. Ayebaki yango na se motema na ye. Alikuwa anajua yango ile ndani ya moyo wake. Ayebaki ke koto
kotosa mokolo ya sabata ezali elembo ya kokela ya Nzambe. Alijua ya kwamba kushika amri ya sabato na kuipumuzika ni sheria ya Mungu. Pamba te pesa meleki tangu azalaki na kati ya ilanga ya Edeni. Ilipewa na wakati alikuwa katika bustani ya Edeni alipumzika. Tutanga kango na kati ya mokanda ya Genese chapitre 2. Ile tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 2. Balobiki Nzambe apambola kimokolo ya sabato. Nasema ya kwamba Mungu aliweza kubariki siku ya sabato. Pe apema kimokolo ya sabato. Na akapumzika siku ya sabato. Azalaki koyebisa mutu ya akili. Alikuwa anaambia mtu ambaye alimuumba. Ayeba ki 4e commandement wana. Alikuwa anajua sheria ya 4 wala amri ya 4. Ayeba ki kesoki oboti bana. Alikuwa anajua ya kwamba ukizala watoto esengeli bana nao batosa yo. Inaomba watoto wako nao waweze kushika amri hizo. Ndenge adaye pe azalaki mwana ya Nzambe esenga kikotosa Nzambe. Kama vile Adamu yeye mwenyewe alikuwa mtoto wa Mungu na akashika amri za Mungu. Tozana po ya liboso ya koyebisa biso mibeko ya Nzambe. Huko na eteni ya kwanza ya kueleza amri za Mungu. Ayeba ki yango na sema motema na ye. Alikuwa anajua ile katika moyo wake. Ayeba ki ke koyiba ezali sumu. Alikuwa anajua ya kwamba wizi ni dhambi. Abraham ayeba ki ke kindumba ezali sumu. Abraham alikuwa anajua ya kwamba usharati ni dhambi. Ayeba ki ke koboma ezali sumu. Alikuwa anajua ya kwamba kuua ni dhambi. Ayeba ki ke koltato la makamba lukuta ezali sumu. Alikuwa anajua ya kwamba kusema uongo ni dhambi. Ayeba ki kolula biloko ya baninga ezali sumu. Alikuwa anajua ya kwamba kutamani mke nyumba ya jirani yako ni dhambi. Ezalaki na se ya motema na ye. Ilikuwa ndani ya moyo wake. O eza mibeko ya Nzambe. Ile ni amri za Mungu. Mibeko oyo zomi. Amri hizo 10. Nzambe ye mokonde akoma yango na mosapi na ye. Mungu mwenyewe ndiye aliziandika na kidole chake mwenyewe. Tango bakoma kina lisobe, wakati walifika katika bustani ya wakati walifika katika jangwa, batu babandaki kobosa na mibeko ya Nzambe. Watu walianza kusahau amri za Mungu. Pona makasi yo basalaki na mboka Egypte. Sababu ya mateso waliokuwa nayo katika nchi. Bambula nyoso basalaki kuna. Miaka yote ambao walimaliza huko. Na bokonzi ya bapakano. Na katika ufalme wa kipagani. Ba oyo bayebi Nzambe atamukeke. Wale ambao wajua Mungu hata kadogo. Babosa na kipenza mibeko ya Nzambe. Walikuwa wamesahau amri za Mungu. Tango bakomi na lisobe. Wakati walifika katika Nzambe alobi boye. Mungu akasema hivi. Namoni bato ndenge bazotambola. Nimeona gisa watu wanatembea. Bamususu bakolo bato yebi mibeko ya Nzambe te. Wengi wamoja watasema sisi hatujue sheria za Mungu. Kika mibeko na ngai zomi natia yango polele po batu nyoso bayeba yango. Acha amri zangu 10 niziweke wazi kusudi wote waziweze kuzitambua. Pepo batu babanga yango esengeli ngamoko na koma yango namo sapina ngamoko. Kusudi watu waweze kuogopa na kutia amri zangu, inaomba mimi mwenyewe nisiandike kwa chanda cha mkono wangu. Awa na kati ya mokanda kobima. Hapa katika andiko la Kutoka. Chapitre 24. Sura yake ya 24. Verset 12. Mstari wake wa 12. Liloba Nzambe lobi boye. La Mungu linasema hivi. Totala ndenge nini Nzambe alobi. Tuone gisi Mungu anasema. Mokanda oyo chapitre 24. Sura ya 24. Liloba Nzambe lobi boye. La Mungu linasema hivi. Tobanda na verset 1. Tuanze na mstari wa kwanza. Nzambe alobi boye. Mungu anasema hivi. Yawe alobi na Moize. Boma taipai na ngai yona Aaron Nadabu na Abihu. Bamputa muntu tukusambo. Ezalaki koloba pona 70 bawe bazalaki bakonzi. Alikuwa anasemea hao watawala 17. Ayebisi bango bamata na ngomba ya Sinai. Aliwaambia mupande mlima wa Sinai. Kwa Nzambe azalaki na iloko ya kosalula na bango. Sababu Mungu alikuwa na neno la kuzungumzia nao. Po bayeba mibeko Nzambe akopesa ye. Kusudi waweze kujua sheria ambazo Mungu atawapatia. Po tozana tango ya mokuse. Sababu tuna wakati mfupi. Na kwa kita na verset 12. Atasoma mstari wa 12. Yawe alobi na Moize boye. Mataye pai na ngai, likoro na ngomba, peti kala kuna, bongo na kopesa yo mabanga, oyo na kokoma mibeko na nga nyoso po ela kisabato. Mstari wake ni wa 12 anasema hivi. Musa anapanda tena mlimani. Bwana akamwambia Musa, panda kwangu mlimani, uwe pale na nitakupa wewe mbao za mawe na torati na amri nilizoandika uwafundishe.
Nzambe alobi ngai moko nde nakokoma mibeko oyo. Mungu anasema mimi mwenyewe ndiye ndaandika Namo amri sapi hizo na ngai. na kidole Mibeko changu. wana ezala kizomi. Amri hizo zilikuwa 10. Du commandement de Dieu. Amri zilikuwa 10 Po batu babanga yango. kusudi watu waweze Batosa kuzitii, yango. waweze kuzitii, Nzambe kuzishika. alobi boye. Mungu anasema Soki hivi. totangi na mokanda ya Exode. Tukisoma kitabu cha Kutoka Chapitre 5 verset 4. sura ya 5 mstari wa 4. Balobi yango nde ezalaki mayele na bango epai ya bikolo nyonso. Anasema hivi, ile njo ilikuwa akili yao waliokuwa nao Bana ya Israeli. katika mataifa yote, Bana ya Israeli. wana wa Israeli, Ezalaki kosenga bango batosa mibeko wana ili zoni. waomba washika amri hizo 10. Tango bazotosa yango. Wakati watashika hizo amri Nzambe 10, alobi nde mayele na bino. Mungu akasema hizo ndizo akili zenu Liboso ya bikolo nyonso eza na mokili. mbele ya mataifa yote wanaokuwa katika Tango dunia. bakomona ndenge bozotosa mibeko na ngai. Wakati wataona mnashika amri zangu, Bakoloba ya solo. watasema kweli Ekolo oyo. taifa hili Eza ekolo ya ni boyebi. taifa ya kujua, Eza ekolo ya ni mayele. taifa inayokuwa Wana na kotosa akili mibeko ya Nzambe. sababu wameshika amri zangu mimi. Bande Mungu. kona biso mibeko ya Nzambe esengeli totosa yango. Ndugu zetu, amri za Mungu naomba tuzishike. Tango na Yesu tuzitii. azalaki na mokili. Wakati Yesu alikuwa hapa Batu duniani, bazalaki na posa ya koyeba nini bakoko sala po bakota na kati ya bokonzi ya watu Nzambe. walikuwa wanajua ni nini tunaweza kufanya kusudi tufike katika ufalme wa Mungu. Pamba te nyonso Yesu azalaki koteya. Maana yote ambayo Yesu alikuwa anafundisha, Azalaki koyebisa bango. alikuwa anawaeleza, Botubela. mutubu, Bobongwana. muweze Pamba te kugeuka bokonzi ya Nzambe ekomi sababu penepene. ufalme wa Mungu unakaribia. Jene moko aye. Kijana mmoja akamjia Na kati ya mokanda ya Matthieu chapitre katika 19. kitabu cha Mathayo sura ya 19, Atuniye boy. akamuuliza hivi, Mokonzi. mfalme, Nasala nini? nifanye nini Pona za bomo ya seko na kusudi seko. nipate uzima wa milele? Yesu ayebisaki ye boye. Yesu akamwambia hivi, Olingi boma ya seko na seko. unapenda upate uzima wa milele? Makambo ya koflatenga inaza malamu nazani nitika yango pembeni. Maneno ya kunidanganya niko hivi, achana nayo. Pamba te moko ya malamu penza aza Nzambe tata na ngai. Sababu mtu mwema tu ni mmoja, Lero ndiye na baba lati yangu. nzoto ya bomotu. Mimi nimevala mwili ya mtu. Nakomi lokola mutu ya masumu Mimi po na lati nakuwa masumu ya kama vile batu. mwanadamu mwenye zambi, Kasi sababu soki nimevala zambi za wanadamu. Kasi soki olingi kokota na kati ya bokonzi ya Nzambe. Kama unapenda kuingia katika ufalme wa Mungu, Tosa mibeko. shika amri zake. Yango nde pali boso po na batu nyonso po bakota na kati ya bokonzi ya Hiyo Nzambe. ndiyo hatua ya kwanza kwa kila mtu ambaye ataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Jene garso atuni boy. Kijana akamuuliza, Mibeko nini? amri gani? Mibeko nini wana tosa po na Amri kota na kati ya gani bokonzi ya nishike kusudi Nzambe? niingia katika ufalme wa Mungu? Yesu ayebisiye. Yesu akamwambia, Uyebite oyo Moize akomaki. hauiwe usunaiwe yale ambayo Musa Oyo aliandika, abandaki koteya. zile ambazo Musa alikuwa anafundisha. Eza na mibeko Nzambe akoma na masapina ye. Zilikuwa amri ambazo Mungu aliandika kwa kidole chake. Koboma te, Usiue, koyiba te, usiibe, kolula mwasi ya moninga te. usitamani mke wa jirani yako. Po mibeko mususu, Sababu amri zingine neti mokolo ya sabata, na sabato bayebaki yango deja. bako wanajua depuis zamani. Ata soki mutu amekaki kosala misala na ye mokolo ya sabata bazalaki Hata koboma na ye. mtu ambaye alikuwa akifanya kazi zake siku ya sabato ilikuwa lazima auawe kwa mawe. Yesu ayebisiye sala mibeko nyonso wana. Yesu akamwambia, Na mibeko mususu otanga kana kati ya mokanda wana. Yesu akamwambia, na sheria zingine zenye unasoma katika maandiko. Bandeko balinga misoki tolingi kokota na kati ya bokonzi ya Nzambe sengeli totosa mibeko. Wapendwa, kama tunapenda kuingia katika ufalme wa Mungu, inatubidi tushike amri za Mungu. Jene garisa lobi mibeko nyonso wana natosa kiyama. Kijana akamjibia, amri zote mimi nazishika. Yesu ayebisiye boye. Yesu akamwambia Soki eza hivi, bongo otika na eloko moko. kama ni hivyo, acha na ingine moja. Ozangi eloko moko. Unakosa kitu Yokela kimoja. baninga mawa. Wewe ukuwe na huruma Boyo kwa bazana wajirani. pasi. Batu ambao Ozana wanakuwa na nyongo na shida, bango. wewe uko na deni nao. Kendo ozo biloko nyonso ozanango. Wendo kamate vitu vyote unavyokuwa Oteka navyo. yango. Uuze. Sima oko yako landa ngai. Kisha ukuje kunifuata. Pende kozala mutu ya kokoka. Na hivyo ndivyo takuwa mtu anayekamilika. Me
pa ya liboso ya lingaki abeta lakini hatua ya kwanza ambayo alipenda ezali kupiga kotosa mibeko ya ilikuwa Nzambe. ni kushika amri za Mungu. Bandeko balingami, Ndugu wapendwa, mibeko ya Nzambe esengeli otosa yangu. amri za Mungu naomba uzishike. Ezana mibeko mususu Kuna amri zingine, sheria zingine oyo Moize akomaki ambazo Musa yango aliandika Nzambe apesaki bango mibeko nyonso wana. wakati Mungu aliwapatia amri zote. Bana ya Israeli babandaki kotosa yango te. Wana wa Israeli hakuweza kuishika, Ata bayebaki ke Nzambe nde mutu akoma yango na mosapina ye moko. ijapokuwa walijua ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliandika sheria hizo. Babakisi mususu eza condamnation. Waliweza kuwekea ingine ya hukumu, Oya condamnation. ya hukumu. Moize nde akomaki yango na mosapina Musa ye. ndiye aliandika naye yeye mwenyewe na kidole chake. Na kati ya mokanda ya Deuteronome Katika kitabu cha Kumbukumbu, toko zongela mibeko Kumbukumbu la Torati, chapitre 31 sura yake ya 31 verset 24 mstari wake wa 21. tozana likambo oyo tolingi totanga Kuna awa. neno ambalo utasoma hapo 31-24 31 ekomami boye nasema wana inaandikwa hivi: esilaki Mose kokoma maloba na mibeko oyo na mokanda kino suka penza. Mose alakisaki Balewi ba oyo bakumbaki sanduku na kondimana na Yawe ete kamata mokanda oyo na mibeko petia yango na pembeni na sanduku na kondimana na Yawe Nzambe na bino ete yango ezali wana lokola motatoli na ntina na yo. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni 31 tukianzia mstari wa 24 kushuka. Musa anawapa Walawi kitabu cha Torati, na ilikuwa wakati Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii ndani ya kitabu hata yalikwisha. 25 Musa kaamuru Walawi waliochukua sanduku ya agano la Bwana akisema, twaeni kitabu hiki cha Torati na kukiweka kando ya sanduku ya agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwe pale kama ushuhuda juu yako. Mokanda oyo tozali kotanga awa Kitabu maneno haya tunasoma katika kitabu soki hiki. tokitina se Tukishuka chini alobi boye anasema hivi: na yebi ndenge bozana mitu makasi, najua ya kwamba mnyi muko na vichwa vigumu, ndenge bozali kotosa mibeko ya Nzambe te tango naza nano na bomoi. Jinsi hamuko munashika amri za Mungu depuis mimi nilikuwa niko Tango hai. na kokufa Wakati nitakufa nazomo na ndenge bokozonga sima, naona gisi mutarudia nyuma, na ndenge bokosala banzambe mususu, na gisi mutakuwa na miungu ndenge mingine, bokobuka mibeko nyonso na pesi bino gisi mutavunja amri zote oyo Nzambe akoma na mosapina ye. zile ambazo Mungu aliandika. Ate condamnation siko na kati ya mikanda oyo. Musa akasema acha niandike na mimi. Arabi soki mutu akobuma moninga, niweke na hukumu. Mtu akiua jirani yake, soki mutu akobuma moninga mtu akiua rafiki yake, yepe babuma ye, naye mpaka wamuue. soki balongoli yo lisu Wakikutosha jicho, yo pe longola mutu ya longoli yo na lisu, wewe umtoshe jicho. mabe ekozonga na mabe. Make jicho kwa jicho, mabaya kwa mabaya. Ezalaki na kati ya mokanda wana, Ilikuwa katika kitabu hicho. ezalaki na mibeko oyo etali makamba ya bonganga Nzambe. Kulikuwa na sheria zingine zinazohusu makuhani. Mibeko nyonso ezalaki na kati. Sheria zote zilikuwa humo. Ndenge bakoko sala bana meme oyo basali mbula te kolia misuni na nini, makamba nyonso ezalaki wana. kutoa zabihu ya mwana kondo ya mwaka mmoja, jinsi wangeliweza kutoa sadaka na vingine vyote vilikuwa vinaandikwa katika kitabu hicho. Ndeli loba ya Nzambe lobike makambo nyonso mibeko nyonso wana oyo ezalaki na bonganga Nzambe. Ndio maana amri ya Mungu inasema ya kwamba sheria zote zilikuwa zinahusika na mokanda ya makuhani. bahebre balobi ezalaki lokola ezalaki kolakisa makambo oyo ekoya. Paulo anasema ya kwamba maneno hayo yalikuwa kivuli cha mambo yatakayokuja. Ezalaki lokola mapata ya kolakisa makambo oyo ekoya. Hiyo ilikuwa kama mawingu ya kuonyesha mambo yatakayokuja. Ezalaki kolakisa Jésus Christ. Ilikuwa inaonyesha Yesu Kristo. Tango Jésus aye na mokili, Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, ayokeli batumawa, alikuwa na huruma kwa alobi watu. mibeko ya condamnation Akasema sheria hizi za oyo eza na hukumu kati ya mokanda oyo Moize akomela ambazo kibino zinakuwa katika kitabu
watu ambao Musa aliandikia ninyi. Nalingi nayebisa bino boye. Nataka kuwaeleza ya kwamba ndena kati ya mokanda ya Mathayo chapitre 5 kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5 verset 38 38 liloba ya Nzambe lobi nini tango Yesu azalaki awa na mokili. Linasema nini wakati Yesu alikuwa hapa duniani. Totala soki ngolu eza nini. Sudi tuone ya kwamba rehema ni nini. Ekoma mi boye na kati ya mokanda oyo. Na inaandikwa hivi katika kitabu boyo kaki ete balobaki boye. Okolinga mozalani nayo pe okoyina moyini nayo. Ndenga inazali koloba na bino ete bolinga bayini na bino pe bobondela po na banyokoli na bino. Sura 5 kitabu cha Mathayo mstari wa 38 anasema hivi, kupenda adui. Mumesikia ya kama imesemwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia ninyi musishindane na mtu muovu, lakini kama mtu akikupiga shavu la kume umugeuzie na la pili vile vile. Awa tangi na verset 38 boyoka kete balobaki boye liso pona liso pelino pona lino ndenga inazali koloba na bino ete botelemela mabete kasi soki nani akobeta bino na litama na mobali pesa ye mususu. Awa mibeko ya Nzambe na tango ya kala sheria za Mungu tangu zamani ezalaki koyebisa batu ndenge bakoko tambula na Nzambe na ndenge ya mibeko zomi. Ilikuwa inaonyesha jinsi watu wanaweza tembea pamoja na Mungu kwa njia ya mokanda mususu Moize akomi ya condamnation. Kitabu kingine ambacho Musa ameandika cha hukumu. Bastie makambo wana. Ni pande ameweka shauri. Liso pona liso. Sheria hizo lino pona lino. Lino kwa lino. Soki okozala na bolingo. Wewe kama utakuwa na okolinga molinga minayo. Utapenda jirani yako. Ba oyo bayina kayo yope oyina bango. Wale ambao wanakuchukia wewe utawapenda usiwachukie. Nde Jésus alobi boye. Ndipo Yesu anasema hivi. Ngai nalobi boye. Mimi nasema hivi. Yo linga monguna nayo. Penda oyo abo iko pesa eloko pesa ye. Ule ambaye nakuomba kitu mupatie. Changement ebandi kokota sikoyo. Ake changement inaanza kuingia. Pona nini? Badiliko inaanza kuingia kwa nini? Na kati ya mokanda ya Jean. Katika kitabu cha Yohane. Chapitre 1. Sura yake ni ya kwanza. Ezali kambo tolingi totanga na kati. Neno ambalo utasoma hapo. Tozokota na likambo ya mibale. Utaendelea na oyo elobi ngolo eza nini? Utaendelea na kipande kati. Tomoni mibeko zomi ya Nzambe. Tumeona amri 10 za Mungu. Tomoni oyo Moize yemoko akomaki. Tumeona yale ambayo Musa aliandika. Oyo Moize akomaki ezalaki condamnation. Ile ambayo Musa aliandika ilikuwa ni hukumu. Bolingo ezalaki na kati te. Mula mukuwa upendo. Nde awa bakomi na verset oyo chapitre 1 verset 16. Sura yake ya kwanza Yohana mstari wa 16. Ekomami boye. Naandikwa hivi. Pamba te chapitre 1 verset 16 Jean po ete mibeko epesami na maboko na Mose ndengolu pesolo eyepo na Yesu Kristo. Sura yake ni ya kwanza Yohane mstari wa 16 anasema hivi. Na katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. 17 anasema hivi. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amina. Balobi Moize akomaki mibeko. Anasema Musa aliandika na kati ya mokanda na ye. Katika kitabu chake. Lino pona lino. Jicho kwa lino kwa lino. Miso pona miso. Jicho kwa licho. Linga minayo. Upende jirani anayekupenda. Oyi na monguna nayo. Wewe uchukia anayekuchukia. Kasi tango Yesu aye. Lakini wakati Yesu alikuja. Alobi boye. Akasema hivi. Ngana ye ilibino ngolu. Mimi nawaletea neema. Ngolu oyo elakisa makina nini? Neema hii na mokanda oyo ya Jean. Chapitre 8. Sura yake ni ya 8. Tango Jésus azalaki kotambola. Wakati Yesu alikuwa akitembea. Azalaki kotea sango malamu. Alikuwa anahubiri habari njema. Bana kisoki mutu abuki mobeko ya Nzambe. Ilikuwa inajulikana ya kwamba mtu akivunja amri ya Mungu mama. lazima naye bakutani na mwasi. Walikutana na mwasi wana asali ekobo. Mwanamke alikuwa mzinifu bazuiye. Wakamuleta epa ya Jésus mbele ya Yesu. Balobi boye. Wakasema hivi. Mibeko erobi. Soki tokangi mutu. Kama tumefunga na kindumba. Na amefanya usharati. To bambaye mabanga. Naomba tumupige mawe. Nalingi toye bangolo eza nini? Napenda tufahamu vizuri neema ni nini. Jésus atali balobi mwasa yebisa kibiso boye. Bakasema mwanamke alituambia hivi.
Musa alituandikia hivi. Siku yoko sala nini? Sasa wewe utasema nini? Jezi atali mtu wana. Yesu akaangalia akomi na se. Akaanza kuandika chini. Soki mtu akomi lisumu te. Moto kama amefanya dhambi. Soki akomi nano lisumu te. Mtu kama afanye dhambi. Azala ilibosoko bambaye mabanga. Bako wa kwanza mtu mwenye hayafanya dhambi. Mtu na mtu akimi. Batu nyoso bakimi. Wote bakaanza ukimbia. Jezi atikali na mwasi wana. Yesu akabakia na huyo mwanamke. Kala ngolu huyo Jezi ayelimba tu. Na neema ambayo Yesu ameletea wanadamu. Jezi ayebisi mwasi wana. Yesu akaambia mwanamke. Bazala kiko fundo basawa. Wale watu bako wati benye alikushitaki. Mwasi alobinga apena zomo na bangote bakimi. Akasema papa niliona wako wanakimbia wote. Jezi alobi. Yesu akasema ngai pena kondane yote. Na mimi sikuhukumu. Kona yena ngolu. Sababu nimekuja na kasi ozonga. Sasa rudia. Nako sala lisumu lisusu te. Mwanamke usifanye tena dhambi. Elingi koyebisa biso boye. Tafuta kutuonyesha hivi. Soki muto yokeliyo mawa. Wakati mtu anakuonea huruma. Osali lisumu. Umefanya dhambi. Olingi okufa. Unatafuta kondonation naweza yako kufa. Hukumu yako ni kifo. Ya alobi. Anasema na yokeliyo mawa. Nimekusikia na koboma yote. Sitakuua tena. Kwake osali lisumu. Sababu ijapokuwa unafanya dhambi. Kende malamu. Basi wende mzuri. Eza korobate ukontinue na masumu. Je, haiko kusema ya kwamba endelee katika dhambi. Oyo nde ngolu ya nzambe. Hiyo ndio inaitwa neema. Ngolu oyo nde Jezi ayakina ngwe pa ina biso. Ndio Yesu aliletwa na watu. Ekolongola mibeko atamu kete. Neema haiwezi tosha amri hata moja. Tango tozo tanga mikanda ya Paulo. Wakati tunasoma maandiko ya Paulo. Batu ebele babunga na kakuna. Watu wengi wanapotea. Tango zolo bapona ngolu. Wengi wanaposema balo bibiso mibeko eza epa ina biso te. Sisi sasa neema inatosha hatuna tena sheria. Soki bazui mwasi naye. Lakini wakati wanashika mke wake. Akobanda koloba bino babuki mibeko ya nzambe. Asa umevunja amri ya Mungu. Soki bayibiye. Kama wanamuiba. Akoloba yoza mwana nzambe te. Atasema wako mtu wa Mungu. Pona nini? Juu ya nini? Nzoka ndio zote yake mibeko ya nzambe zate. Kumbe na wewe mwenyewe uko nasema amri za Mungu. Tango mtu ayami ngolu ya nzambe. Wakati mtu amepokea neema ya Mungu. Ekosala ye kelamu ya sika. Itamufanya kwa kiumbe kipya. Akoyamba Yesu Kristo na kati ya vina ye. Yesu Kristo katika maisha yake. Akoyeba ete Jezi ni azana makoki. Ya kwamba Yesu ndiye iko na uwezo ya kuweza kumsafisha. Ya kukomisa ye mosanto. Ya kuweza kumfanya kwa mkamilifu. Akolongola masumu na ye. Atamutoshelea dhambi zake. Akolimbisa yango nyoso. Atamsamehe dhambi zote. Me akoyebisa lokola yebisa kimwasi wana. Kama vile aliambia ule mwanamke. Yo pekende. Na wewe wende. Na limbisi yo. Na nimekusamehe. Kosala lisumu usifanye tena dhambi. Paulo alobi boye. Paulo akasema tango ya mbingolo na Yesu Kristo. Wakati umepokea neema ya Yesu. Okoyeba litomba mibeko ya nzambe. Utajua uwezo wa sheria za Mungu. Na mokanda ya Barome. Kitabu cha Warumi. Chapitre 6. Sura yake ni ya 6. Verset 1. Mstari wake alobi tango tozana ngolu. Anasema wakati tokokoba na masumu te. Hatutafanya tokotika masumu. Tutaacha dhambi. Kotokomi bikelamu ya sika. Na verset 15 ya chapitre 1. Sura ya 10 mstari wa 15. Ekomami boye. Inaandikwa hivi. Tango tokufi na masumu. Wakati tumekufa katika nzamba yokeli biso mawa. Mungu ngolu na ye kobikisa biso. Neema ya Mungu bandeko balingami. Wa ndugu wapenzi. Ngolu na mibeko. Neema na sheria. Ezaba verset onakotanga. Okoshe amri na kuko maandiko ambayo tawapatia. Mokanda Barome. Kitabu cha Warumi. Paulo alobaki nini? Paulo alisema nini? Tango azalaki koloba pona ngolu ya nzambe. Alikuwa anasema juu ya neema ya Mungu. Chapitre 7. Sura yake ni ya 7. Ba oye bazolanda biso. Batu wanaotufuata. Okotanga verset 7. Utasoma. Okotanga verset 7. Utasoma sura mstari wa 7. Verset 12. Sura ya 7 ngana ningina tanga verset 21. Mstari wa 21. Tozokende pona kokoba. Tunaendelea kwa kufika bandeko balinga mito zana esengo. Wapendwa tunakuwa na furaha. Yako yebisa bino ete. Ya kueleza ya kwamba ngolu na mibeko etambola kailongo. Neema na sheria vinatembea pamoja. Soki bayokeli yo mawa. Wakati wanakutendea condamnation na yo balongoli yango. Huruma wamekutoshea hukumu. Okobunda poto sa mibeko. Na wewe utafanya nguvu zote kusudi ushike amri. Kweya na makambo wana ukeya kite. Tena usianguke katika dhambi hizo. Paulo alobi boye. Akasema hivi. Verset 7. Sura yake ni 7. Bongo toloba nini? Tuseme nini? Ete mibeko ezali masumu. Je, sheria ata mukete. Hapana hata kadogo. Soki mibeko te. Mbele na soso li masumu te. Singeliweza kujua. Mutu ayeba masumu. Kusudi mtu akotala na mibeko.
Inaomba angalie katika mibeko yekola kisa mutu masumu. Ndio itaonyesha mtu zambi. Nelilo banzambe lo biezanzela. Neno la Mungu linasema ya kwamba sheria tango komisio epai ya Jésus Christ. Wakati imekufikisha kwa Yesu. Okozala kondanete. Hautakuwa tena hukumu. Pamba te mibeko ya Nzambe zaliko tala yo. Kumbe sababu amri za Mungu yope otosi yangu. Na wewe unazishika. Paul alobi boye. Na 14 verset 14 ya chapitre 1. Tuyebiete mibeko ezali eloko na molimo. Nasema hivi, tunajua ya kwamba Torati ni ya roho. Ngani azali mutu ya nzoto. Mimi ni mutu wa mwili. Ezali Paul. Yule ni Paulo. Mimi beko eza ya molimo mosanto. Lakini sheria ni za Roho Mtakatifu. Verset 24. Mstari wa 24. Nde alobaki verset 21. Mstari wa 21. Nazali kokota na mitindo oyo kati na ngai ete wana elingi ngai kosala malamu bobele mabende ezali penepene na ngai kati na motema na ngai mutu nasepelaka na mibeko na Nzambe. Basi ninaona sheria ya kama wakati ninapo taka kufanya lililo jema, ndilo lililo jema, ubaya ni karibu nami. Paul alobinga na lingaka kosala malamu. Paulo anasema mimi napotafuta kutenda mema mabele kiliboso. Lakini mabaya yananitangulia. Lakini ndani ya moyo wangu beko ya Nzambe. Na mimi nafurahishwa na sheria ya Mungu. Nasenda balobi boye. Lakini Joba anasema hivi. Ngai nazali umbo ya mibeko ya Nzambe. Mimi ninakuwa mtumwa kwa sheria za Mungu. Mokanda ya Kolose. Kitabu cha Kolosai. Chapitre 3. Sura yake ni ya 3. Verset 5. Mstari wake ni tango mutu ya mimi beko ya Nzambe. Wakati mtu amepokea sheria za Mungu. Tambala na ngolu ya Nzambe. Akwami mwana ya Nzambe. Akomi ekelamu ya sika. Makambo ya kala esili. Nzambe yokeli ye mawa. Ye parobi na kotosa mibeko na yo. Anasema nami nitashika amri zako. Bande ko balingami. Nzambe apambola biso. Mungu Toye balolenge ya kotambola na Nzambe. Ujue namuna ya kutembea pamoja na Mungu. Ezali kotambola na kati ya mibeko na ye. Ni kutembea pamoja na sheria za Mungu. Ngolu oya yokela kibiso. Hii neema ambayo Mungu amepesa mwana na ye. Hii huruma ambayo Mungu ametutendea wa kutupatia mtoto wake. Esokola masumu na biso. Iweze kupanguza zambi zetu. Ayamba biso. Atupokeye. Pe apesa biso makasi. Na atupe nguvu. Ya kotosa mibeko na ye. Ya kushika amri zake. Bisika tokwe yaki. Mahali ambapo tulianguka. Ngolu na ye esala. Neema ya Mungu itende. Nzambe apambola biso. Mungu atubariki. Yesika nyoso tozali. Mahali popote ambapo tunakuwa. Nzambe akoma bakombo na biso na mokanda na ye abomba ya seko na seko. Mungu aandike majina yetu katika kitabu cha uzima. Eza mabonde na biso po na bino nyoso. Tunajiombea tukiombea na nyinyote. Na komba Yesu Kristo mokonzi na biso. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nzambe apambola biso amin. Mungu atubariki amina. Ni Bwana aliyetuumba mpaka siku ya leo sisi tungali hai.